unaleta uongo kila siku kila siku kila siku. Hawajiambia uongo ni kila mtu anaenda kwao. Aenda kuongea huko. Wanakuja kuongea. Ndio unalipa maji. Subscribe to Monari Comedy. Yani proti wiki mzima sina maji. Watu wengine wako na maji. Ama hapa hii tangi inaweza kuwa iko na shida. Mfereji ya kuleta maji kwangu. No. Hapa lazima kikuwe na shida hapa. Sima hizi mfereji. Ndiyo maana atupatangi maji. Funga! Kuna kitu imeharibika hapa ndani. Wewe lini? Umekuwa lini? Ulianza kuwa fundi kuanzia lini? Unaona hii? Ngochea. Oh! Si potangi. Sio wewe ndio kwambia, unaona hii bolti? Eh. Hii bolti ilikuwa imetoka. Alafu hii kitu iko. Sio ni mimi nimenunua ingine. Umenunua nini? Ndio unaanza kufungua hivi. Ulianza kuwa fundi lini? Eh? Kumbe wewe ndio unatutesa kwa hivyo. Wacha kwanza nikuambie. Eh? Wewe ndio unatuleta kwa hii plot. Wacha kwanza nikuambie. Nyumba yako kuna watoto watoto 7. Wanatumia maji kama una satani ni twist. Wanatumia maji. Hebu nikuulize wewe. Eh. Mimi ndio niliambia papa yako asisae watoto wengi. Unaenda wa... Eh? Wacha niwaambie sasa. Wacha kwanza nikuambie. Unaleta uongo kila siku kila siku kila siku. Hawajiambia uongo ni kila mtu anaenda kwao. Aenda kuongea huko. Wanakuja kuongea. Ndio unalipa maji. Eh? Wewe ndio unalipa maji ama ni renti yangu inalipa maji? Si mimi ndio kiateka hapa. Kiateka gani? Eh? Kiateka. Kwanza wewe ndio kiateka ama ni papa yako kiateka? Papa yako akienda maji ameenda wewe ndio anakiateka. Kwanza pesa unalipa ya maji ni kidogo. Tunafaa tukuongeze msala haifai kufanana na hii nyingine. Yaani wiki mzima nanunua maji. Unajua nimenunua pesa ngapi maji? Endelea kwa tu kununua maji. Hapo ufungui. Siwasikuwa natoa maji kisini na kuja. Naeka hapa nyinyi muna misi. Baba yako nikiateka. Munafaa kutumia maji nusu. Baba yako nikiateka kwa hii bro. Eh? Akienda na kuachenga kazi. Sinimea na achenga ngoja kwanza. Ngoja. Wacha nini unanifanya nanua maji? Hii maji. Hii mambo acha kuongelea. Nikiria, yani kuja hapo unatumia maji? Nilikuteza tu nilikuwa najesa na maji. Na nini? Hata ukweli nilikuteza. Wacha ngoja. Hata usiambie baba yangu. Nini? Hata usiambie baba yangu. Nilikuwa unaniambia. Nitakuwa bure. Ngoja. Wewe sikuaje? Hata nilikuwa najesa na maji. Hata hii kaja hapo. Jambo fanya proti yeye. Hata hii kaja hapo usikwaje?